Yo, leo tunarokia mitatu hadi miezi mitano kama hivyo, inakuwa rahisi tena zaidi kulipia simu yako. Unaweza kuamua basi utalipa namna gani. Unaweza kulipa kila siku, unaweza kulipa kila wiki, unaweza kulipa kila mwezi. Mambo yanakuwa safi tena zaidi, au sio? Jamani, mambo ni mazuri kabisa huku. Yes, hapo safi, tunasema karibu sana. Awamu ya tatu ya mwisho, kumbuka basi chelewa utapata maana si wa kwako. Watu wapate simu basi kwa bei nafuu hapa ndani. Anakwambia kama unataka simu na una pesa kutosha mteja, unatembea pole mpaka hapo unakamata simu kwa mkopo. Unaweka shilingi zako 3,300. Watu wanapata kwa bei nafuu tena zaidi siku ya leo. Unaanzaje kuikosa mchango? Ati Luban mchango. Karibu sisi ombi la kwaje? Uko na wawili na kupa basi dishi mbili. Imagine 160. Kuja sasa, uliza mteja. Wote wakuje. Aha. Zawadi ni kama hii. Zawadi ya kupa basi ka lunch box kazuri zaidi siku ya leo. Eti kuja sister, mambo vipi? Shilingi 160 peke yake nakupa Blue Band. Tuko na original medium fat spread. Wale wanashangaa original ni gani mami? Hii hapa ndio hii. Shilingi 240 na ina yake. Hii unaweza kupika nayo. Unaweza kubeki hii hapa. Mandazi maamri kwenye mchele wako, kwenye una duko moyoni. Ondoa shaka.